calle. Sasa, nadie nada que con millones. Chao. Zaini wanapeana milioni moja kila wiki. Lazima utumie laini yako ya Zaini wakati wote. Chochote ufanyacho na laini yako ya Zaini inakupatia entry moja. Na hiyo inaweza kukufanya uangukie milioni moja kila wiki. Angukia milioni na Zaini. The more you use your Zaini line, the higher your chances of winning. Zaini, a wonderful world.